Karibu sana kwenye kliniki ya afya ya mapenzi tokea jijini Mwanza, na kuletea mada inayosema seksi inapokuwa chanzo cha migogoro. Kuna migogoro mingi sana inayotokea kwenye mahusiano ya kimapenzi inayopelekea hali ya kutokuelewana na kuweza kupunguza penzi katikati ya watu wawili ambao walianza vizuri sana kwa kupendana. Unaweza ukashangaa kuona mpenzi wako amepunguza mapenzi, hakuonyeshi mapenzi kama zamani, hawekezi nguvu zake, muda wake mwingi katika mahusiano yenu. Unamuona kama vile yupo tu, na sababu ya kimsingi huijui. Shida ni kwamba ni pale ambapo unasubiri kuambiwa kwamba kuna shida hii au kuna shida hii, ndipo utakapoteseka sana katika mahusiano ya kimapenzi. Ni muhimu sana ujifunze kujiongeza ili uweze kuwa mpenzi bora katika uhusiano uliomo, na kwa sababu huwezi ukamlazimisha mtu akupende, inakuwa ni ngumu sana kumwambia mwenzio, bwana, mbona mapenzi yamepunguka. Na unaweza kama unamwambia kweli kwamba unajisikia vibaya kutokana na hili na hili, lakini mwenzio asilipe kipaumbele lile ambalo unalisema, na hii inakuumiza, unakosa raha ndani ya nafsi yako. Sasa unaweza kuwa una deni kwa mwenzio, lakini usijue kwamba unadaiwa, na hili deni linamsumbua mwenzio akilini mwake, kwa sababu anaona kabisa kwamba uwezo wa kulilipa unao, lakini huwezi kumlipa. Wanaita deni la kihisia, yaani anashindwa kujisikia kama anapendwa na wewe kikamilifu. Sasa sikiliza kesi hizi mbili ambazo nimekuletea siku ya leo uweze kuelewa kwa nini nimekuletea mada hii ya leo. Dokta, usiku wa jana boyfriend wangu aliniomba tufanye mapenzi, na nikamwambia siwezi kufanya mapenzi na yeye kwa sababu sipati raha kwenye tendo hilo. Alikasirika na tukaanza marumbano ya maneno kuhusiana na tendo la ndoa baina yetu sisi wawili. Dokta, kwa kweli maisha yetu katika tendo hili la ndoa kwa sehemu kubwa yanazungukia yeye kuniingilia na kunikojolea tu. Siwezi nikafika kileleni kwa kuingiliwa peke yake, lazima nipate maandalizi sahihi na ya kutosha. Sipendi kuwa kwenye uhusiano ambapo najikuta uchungu unarundikana ndani ya nafsi yangu, kisa eti nataka nionyeshe heshima kwa huyu mwanaume. Nimemwambia ukweli, lakini naona hakunielewa. Nimemwambia hivi, nataka nionyeshe kwamba kweli unanijali na hisia zangu katika eneo hili la tendo la ndoa, unaithamini hisia zangu na kutafuta mbinu mbalimbali za kuhakikisha kwamba na mimi nafikaga kileleni, nisiwe mtu wa kukojolewa tu na kuachwa hivyo hivyo. Sitaki kuwa mtu wa kutumiwa kama chombo cha kukojolewa. Dokta aliniambia kwamba nimemvunjia heshima na hataki kuwa kwenye uhusiano na mtu ambaye hamheshimu. Dokta, nikajaribu kumwelewesha kwamba sitaki uhusiano huu ufe. Mimi ninachotaka ni yeye aonyeshe kwamba anajali hisia zangu katika tendo la ndoa, kwamba ahangaike na mimi nifikege kileleni. Dokta hakunielewa kabisa. Badala yake akaanza kununa na mwishowe akasema, mimi naona mimi na wewe hatuendani na tuachane. Sasa imagine hii ni kesi ni ya kwako, umeniletea mimi. Wewe ni mwanamke umeniletea kesi kama hii, au wewe ni mwanaume umeniletea kesi kama hii inayohusiana na tendo la ndoa.
Sasa majibu nitakupa sasa hivi ni kwamba huwezi ukasema kwamba unampenda huyu mtu kwa moyo wako wote, lakini usihangaikie eneo ambalo liko ndani ya uwezo wako kulifanya na kulikamilisha. Badala yake unamuona huyu mtu kama vile anakuvunjia heshima, wakati amekuambia ukweli. Napenda kurudia statement hiyo. Huwezi kumthibitishia mtu kwamba kweli unampenda wakati unashindwa kufanya kitu ambako kiko ndani ya uwezo wako. Leo nimekutana na mteja ndio ambaye ameleta mada hii. Kijana mmoja ana kazi yake nzuri na ni handsome. Ameanza kusikiliza muda mrefu sana. Nilikuwa kwenye kipindi cha radio kinaitwa Upepo wa Mahaba, Metro FM, Radio Free Africa. Amenisikiliza kwa muda mrefu sana. Sasa hivi ana degree yake, ana kazi yake nzuri. Anasema, daktari, nilikuwa nafikiri swala kawaida tu litaisha, lakini sasa katika umri wangu huu wa miaka 28 naona hii hali italetea shida. Sababu imesharudia zaidi ya mara 4. Nguvu za kiume zinapwaya. Na huyu dada akaniambia hii hali sio nzuri. Mimi kijana handsome, ana kazi nzuri, ana umri wa miaka 27. Akasemaje? Akasema, nimehangaika nikutana na daktari fulani akaniambia 300,000 dawa ya nguvu za kiume. Nikutana na daktari mwingine akaniambia bei kubwa, lakini nikaja nikakumbuka kwamba nilikusikiliza wewe. Nikakumbuka nilikusikiliza wewe. Nikaingia kwenye email ambapo na save namba zangu, nikaikuta namba yako, lakini vivyo nikakuta kwenye YouTube. Amesafiri kutoka mkoa wa mbali kuja kuniona Mwanza. Sasa nataka kusema ni hivi. Huyu kaka ameonyesha kwamba katika umri wake miaka 28 anaingia kwenye ndoa. Asingependa mke wake achepuke. Ana tatizo la nguvu za kiume, anawahi kumaliza. Na ukimwona kule ni very handsome. Kwa ambao wanafahamu Mwanza. Kanipeleka mpaka kwenye hoteli moja kubwa hapa jijini Mwanza inaitwa Gold Crest. Tukapata pale kitu kidogo baada ya kuongea na kumwelewesha vitu vingi. Unaona? Sasa nataka kusema hivi. Ni kwamba huyu mtu amejua kwamba nikiingia ndani ya ndoa na hili tatizo nitatombewa. Kwa hiyo nilichukulie hatua mapema. Sababu ameona liko chini ya uwezo wake, hela anazo. Na watu ambao wanaweza kumsaidia anawajua. Kwa nini asihangaike? Kwa nini asihangaike? Huyu ni mtu kweli ambaye kwanza anajithamini yeye mwenyewe. Na anataka uhusiano anaoingia uwe una thamani ile ile kama anavyojithamini yeye mwenyewe. Asingependa kumuona mtoto wa watu anahangaika na nyege. Hiki ni kitu cha msingi. Kwamba unapomwacha mwenzio anahangaika na nyege zake, wewe unamkojolea tunamwacha. Huyu mwanaume uko naye wewe, anaishia goli moja tu, wewe unaona ni sawa. Huhangaiki. Wakati mwanzoni alikuwa anapiga goli 2, 3, 4. Sasa anaishia goli moja, wewe unaona ni sawa. Si yeye mwenyewe ameishia goli moja. Akianza kuchepuka unalia. Sasa Waswahili wanasemaje? Wanasema hivi, jenga, ziba ufa kabla ukuta haujaanguka. Nasema ziba ufa. Na vile vile Waswahili wakasemaje? Penye nia pana njia. Sasa wewe huna nia, kwa hiyo huwezi kuiona njia. Utatafuta tu visingizio kwamba bwana, mimi ndivyo nilivyo na kibamia changu hiki. Wakati ushaambiwa bwana, kibamia bwana hakitoshi, nahitaji ume ambao ukiingia unakandamiza, unakamua uchi wangu, unahitaji. Sasa wewe kama umekaa kwembamba kama penseli, wewe unaona sawa, ngoja utombewe. Nimekusomea kwenye video ya jana. Huyu mwanamke yuko ndani ya ndoa anachepuka, huu ni mwaka wa 8. Kuna mwingine naye nimeongea naye leo, ni mwanamke naye anachepuka, huu ni mwaka wa 4. Na mfanya biashara mkubwa mjini Dar es Salaam. Kwa hiyo kuchepuka sio solution. Sio solution. Sikiliza kesi ya pili. Dr. Nelson, naamini kabisa kwamba wewe una ushauri wa kunisaidia. Napenda niseme hivi kwamba mume wangu na mimi tuna uhusiano mzuri sana, isipokuwa kwenye eneo la tendo la ndoa. Tunapenda mambo yanayofanana, tunasaidiana kazi za nyumbani,
na mawasiliano yetu yako vizuri kabisa. Ninaweza nikasema uhusiano wetu ni wa raha na wa kujivunia, na tunaendana vizuri katika maeneo mengi, lakini tumekutana na kizuizi katika ndoa yetu. Mume wangu hapendelei sana tendo la ndoa, yaani hamu yake iko mbali. Yeye ni mtu wa mara moja tu kwa wiki, yaani hapo ndo amejitahidi sana. Hapendi sana ile tendo la ndoa, na ninashindwa kuelewa, wakati mimi napenda sana tendo la ndoa na napenda tu tunafanya zaidi ya mara moja kwa wiki. Dokta, hii imekuwa ni chanzo cha mimi na mume wangu kugombana, kwa sababu najisikia kwamba mahitaji yangu katika eneo hili la tendo la ndoa hayatimizwi, na ninapokuwa namwambia anaona kama vile namuonelea na nampa pressure isiyokuwa na umuhimu wowote. Dokta, najisikia vibaya pale ambapo mimi ninakuwa na nyege, alafu yeye ananiambia bwana, mimi leo sijisikii. Ningependa kuongezea kwa kusema kwa kweli, akiamua kufanya tendo la ndoa, dokta, huwa nafurahia sana, nasikia utamu mwingi sana, nasikia kileleni mara nyingi, na ndio maana naimisi. Inaniumiza dokta, kuona huyu mwanaume anataka kunipatia tu mara moja kwa wiki. Kama nilivyotangulia kusema, sio kwamba hajui mapenzi ya kinadada, anayejua vizuri sana, lakini nashindwa kuelewa kwa nini yeye anataka mara moja kwa wiki. Kitu kizuri napaswa unakitumia mara nyingi, lakini yeye ni mara moja kwa wiki. Sasa dokta, nikakubali kwamba iwe hivyo mara moja kwa wiki. Mimi nitamsubiri mpaka yeye atakapata nyege. Lakini dokta, inaniumiza kwa sababu naona kwamba hanipi kipaumbele, yaani mimi ni option, yaani ni mbadala. Dokta, hii imeanza kuwa chanzo cha mimi kuanza kumchukia mume wangu, na naona kama tunavyoendelea huko mbele itanilazimu nianze kuchepuka. Sasa hivi dokta, mimi na miaka 32, mume wangu ana miaka 36. Dokta, nimesahau kukuambia kwamba ndoa yetu ina miaka 4. Nitakudanganya dokta nikisema kwamba hii hainifanyi nijisikie vibaya kuhusu mimi mwenyewe, maana nataka tendo la ndoa zaidi. Sasa naona kama kwa kuwa nataka tendo la ndoa mara nyingi, naona kama vile sio ananiona mimi kama malaya vile au vipi. Naona kama vile hii ndoa inaelekea mahali pabaya, ndio maana nimekuja kwako. Sasa napenda nikwambie ni hivi, wale ambao wanaliona tendo la ndoa kwamba halipaswi kupewa kipaumbele wanajidanganya. Unaposhindwa kufikisha mke wako kileleni, tambua kwamba una deni. Unaposhindwa kumsaidia mume wako arudie mara ya pili, ya tatu, ya 4, tambua kwamba una deni kwa mwenzio. Sasa unatafuta nani akulipie hilo deni? Unatafuta nani akulipie hilo deni? Aende kwa mchepuko akalipie hilo deni, akalipiwe hilo deni, atafute mwanaume mwingine. Sasa mwanamke atalichukia tendo la ndoa, mwanaume atalikwepa tendo la ndoa pale ambapo anaona mwenzie anayoyafanya hayamtoshelezi kusababisha au anapenda hilo tendo la ndoa kwa kiwango kikubwa. Hakuna mtu ambaye hapendi kitu kizuri. Napenda nikwambie hivi, hakuna mtu ambaye hapendi kitu kizuri. Kila mtu anapenda awe na nyumba nzuri, kila mtu anapenda awe na elimu nzuri, awe na kazi nzuri, awe na watoto wenye tabia nzuri. Kila mtu anapenda kitu kizuri. Sasa inakuwaje wewe unajua mwenzio anapenda kitu kizuri, lakini huhangaiki juu ya hicho kitu? Inakuwaje? Mwanaume anapasa ajue kwamba mwanamke ana maeneo 14. Sasa mwanaume huyu akiwa mjinga, kwa sababu anajua mambo 4, anaona yanatosha. Hebu fikiria mtihani wa maswali 17, wewe ukajibu maswali 4, utafaulu kwenye huo mtihani? Utafaulu kweli? Utafaulu? Kama utafaulu, sasa wewe unafikiria nini juu ya hii ndoa? Utafaulu kuitunza? Kabakia na heshima?
Sasa mwanaume anapaswa ajue maeneo hayo 17 ya mwanamke, na mwanamke anapaswa ajue maeneo 14 ya mwanaume. Sasa nimegundua kwamba wanawake wengi kwa sababu wanajua tu mwanaume anapenda kunyonywa so, kwa sababu anajua mwanaume anapenda kunyonywa, sasa sana atanyonya na chuchu, kwa sababu anajua hayo maneno, anajua mambo matatu tu: kunyonya, chuchu na kupanua miguu. Anaona inatosha. Sasa hata kunyonya, kwenye kunyonya kuna utaalamu wake. Nilikuwa natengeneza video moja jana usiku, jana nimelala saa 8. Sawa? Jana nimelala saa 8. Au kuna dada mmoja kanisumbua. Usiana na video fulani. Kanilipa. Kanisumbua dada mmoja. Huyu dada nilisema kwamba yuko kwenye mchepuko mwaka wa 4. Sasa na mume wa mtu. Sawa? Tawale nisumbua. Nikasema kanilipa vizuri, nikasema ngoja nimehangaikie mpaka saa 8 nitafia anachotaka. Maana amesema hivi, nimeona sasa kuona uhusiano, hisia za huyu mwanaume zimeanza kupungua kwangu. Ni mchepuko miaka 4, lakini ameona mapenzi yameanza kupungua. Kwa hiyo anataka kitu kipya tofauti na vile ambavyo alikuwa nimemtumia mwanzo. Kanilipa vizuri tu, kwa hiyo jana nimelala saa 8. Sasa nikakutana na video ya kunyonya yenye madoido mengi. Sawa? Yaani kuna madoido. Yaani ilipasa nicheke na kucheka. Kuna madoido, yani mtu anavyonyonya, vitu anavyovifanya ni tofauti. Kuna vitu tofauti vya kufanya wakati unaunyonya ule ume wa mwanaume. Lakini lingine ambalo lipo. Huyu mwanaume anaishia goli moja. Sawa? Lakini unajua angependa apige magoli 3 au 4. Sawa? Unajua angependa basi apige magoli 3 au 4. Unajua hilo. Lakini kumsaidia umeshindwa. Alafu umebweteka. Kuna mbinu za kumsaidia mwanaume arudie mara ya 2, ya 3, ya 4. Kama wengine wamezitumia, na wewe unaweza kuzitumia ukafaulu katika eneo. Sasa shida iliyopo ni nini? Unaona tu yuko poa kwa sababu hajalalamika. Unaona ni sawa kwa sababu hajalalamika. Sasa utakapoanza kuja kulalamika wewe anachepuka, itakuwa ngumu sana hiyo ndoa kufika mbali. Usishangae tu kuona kwamba ndoa nyingi sasa hivi zinavunjika au kasi ya watu kuchepuka imekuwa kubwa. Hilo sikushangaze. Ni kwamba watu sasa hivi hawapendi usumbufu. Nikiona nimekwambia mara 2 mara 3 ukakaa kimya, tafuta mchepuko. Ufikirie historia, nakupa historia kweli. Huyu ni mwanamke, ana mume wake ni tajiri. Nakupa historia kweli. Ana mume wake ni tajiri. Sawa? Lakini kwenye tendo la ndoa, huyu mwanaume ni mvivu. Hajui kufikisha kilele mke wake. Sasa huyu dada akaenda kumwambia dada yake mkubwa. Akaenda kumwambia dada. Sawa? Amwambia dada yake, tena nakumbuka jina lake anaitwa Ruth. Akamwambia Ruth. Mume wangu yuko hivi kwa tendo la ndoa, anahangaika sana kunifurahisha kwa tendo la ndoa. Nafikiria kuvunja hii ndoa. Sasa hivi nafikiria kuvunja hii ndoa. Yule dada yake akamwambia, acha upumbavu wewe. Yaani uache hizo hela kwa sababu ya kutiwa tu. Tafuta mchepuko. Dada yake tumbo moja akamwambia, tafuta mchepuko. Yaani uache na mtu tajiri na kwa sababu ya kutombana tu. Asema nilijisikia vibaya. Yaani dadangu ananiambia tafuta mchepuko. Akasema siwezi kuvumilia hii hali. Siwezi kutafuta mchepuko, siwezi kujichafua. Dada sasa hivi anavunja ndoa. Sasa mwingine angekubaliana ushauri wa dada yake. Kisa tu kwa sababu kuna mali nyingi. Mume wake ni surgeon, daktari wa upasuaji wa magonjwa makubwa. Ni daktari surgeon. Ana hela za kumwaga. Operation moja tu analipwa milioni 2, milioni 3. Operation moja kwenye hospitali kubwa. Lakini kwenye kutomba hajui. Ndoa inakufa. Sasa shida ni kwamba unaangalia kuna bwana wewe kwenye kwani ndoa ni tendo la ndoa peke yake bwana? Kwani tendo la ndoa bwana ndoa ni tendo la ndoa peke yake? Kuna mambo mengine. Ni hivi. Kutoa zawadi hujui, kumsifia mke wako hujui. Kuvaa vizuri pia hujui. Maneno mazuri huna. Muda wa kukaa na kuongea na mke wako mkachekeshana hamna. Alafu
alafu kutomba pia umeshindwa. Sasa kama hii deni hata kulipia mtu mwingine, sawa, kama hii deni hata kulipia mtu mwingine au akakuletea ugonjwa, sio hali, sio nzuri. Ni muhimu sana uagizie hizi video, ni za muhimu sana, na video zaidi ya 50 za wanawake zimefikia 63 sasa hivi. Naongelea kuongeza, wanaendelea kuongeza, nikipata kipya naongeza. Za wanawake zimefikia 63, za wanaume ziko kwenye 50 na hivi, kwa shilingi 10,000 zote hizo 63 kwa shilingi 10,000 tu. Maelekezo nakuwekea hapa chini. Kama unaangalia channel hii kwa mara ya kwanza, tafadhali jisajili, subscribe. Ukisha subscribe, weka na bofya na kengele ile inayojitokeza pale, ili nitakapoweka video mpya upate taarifa sana. Ukisubscribe peke yake haitoshi, gonga na kengele ili nitakapoweka video nyingine upewe taarifa na YouTube kwamba kuna video mpya imekuja, na kuna video nyingine inakuja vile vile ndani ya siku 3 hizi nitaweka video nyingine. Kwa hiyo subscribe. Nakutakia heri katika mahusiano kama mapenzi. Bye bye.